قرآنا يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم، شفاء ورحمة للمؤمنين، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ونصلي ونسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأهل بيته، ورضي الله عن الخلفاء الراشدين والأنصار والمهاجرين والقراء والمفسرين والأئمة المجتهدين في الدين وأولياء الله أجمعين، ورضي الله عنا معهم إنه أرحم الراحمين، آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في الكتاب المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إيتو في قيام جنم سادة وهاه نرانيساو تفسير يهي قرآن الكريم يهي رمضان يوما كاو جانا برا كاو بوا سيدا راسا رمبو كايا نغارجو بميزيزا وهرمزي آية زا قرآن نزي حديثي زمتومي ikao ngazi hadithio mva hamva umhima ikao lure mao ule mengu leo lumhima wa he coronavirus iaya randisa hiyoban Mwenyezi Mungu jalla jalalu nguri elezo na urifundisha na usomesa uka umwezi wa Ramadhan Unundu woya ndisa werea mtume Qur'ani uharumu. Qur'ani ya mwando ya jili ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imjili ya haruma mwezi wa Ramadhan. Qur'ani ija ijei venue haina zaka za bandalia. Wanadamu ni majini ikao hovenu hahazo ngazi jouka ya sababu waeshi maisha mema ya duniani waeje waeshi maisha ya salama akhira. Qur'ani Mwenyezi Mungu kahuiweha ije ikae wokofu huda wokofu Yongoze oandu zenzia za salama amani ya lazimu wazidunge hunule menguni ili emaisha ya hao ya kaye mema ya kaye ya furaha ya kaye na raha wajewende waishi emaisha ya utukufu na salama na amani uharumi maisha ya akhira. Yende maana bukao. Leo haudunga emanhaj metodo. Ya henamna Mwenyezi Mungu ya kausomesa mtume ya Qur'an. Ngarjo weishi tafsir. Amande namna rahamba itofanihana nazila radufani. Ikao si usoma sura wa kamili au makara ya kamili rifasiri uharmani panza la heramogani kamili. Coronavirus. Mwenyezi Mungu na mtume ngwambao je ujuma lebadilinu la jiri. Garanisao hahadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. يا وشيلنا الإمام أحمد بن حنبل إمام المذهب يا إيرينجا أبي موسى الأشعري
sahaba miongoni mwa masahaba mabwana mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakaribu naye hadithi. Mtume ngo ambu harumai hadithi, fanau ummati bitta'ni wa ta'un. Faqila ya Rasulullah, ya Rasulullah, hadha ta'na arafnahu, famatta'un. Qal wakhzun min a'da'ikumul jinn wa fi kullin shuhada. Mtume sallallahu alayhi wa sallam uharima ihadithinu gweleza ukaya yenongo ikao gaiju ukaya sababu wa umma wahangu waduhu fa hawinji hawinji harumama kati mazima atan wa taun. Ima sahaba umbia Mtume sallallahu alayhi wa sallam ukaya yetani gariele wao ukaya izole ze silaha za nkodo yetu auni hindi nibu Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ambia ima sahaba ukaya wakhzu a'daikum min aljin ya umafumu ya kodo ya mruayo hitwa ya chula wana ni maadi wa hanyu majini. Wafi kullin, uharma ze janibu zombili. Renkodo ya silaha za hanyu ni wanadamu baina hanyu wani na wani. Re emafumu ya mfisho ya chula wana ni maadi wa hanyu majini. Uharmizo zonti gabajuka wajuhu fa mashahidi warenge idaraja nyetukufu hiyo usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amrejezo hadith tumengwa mufanao ummati bitani wa ta'un faqila ya Rasulullah hadha ta'nu arafnahu famatta'un qala wakhzu a'da'ikum min aljin wa fi kullin shuhada. Harma omiswa surat al-Baqara Mwenyezi Mungu harisomesa ezata wa Mtume harma amana ar-rasul ukaya rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Mwenyezi Mungu utirirenge hamani namna wakaurenga ze umma za hemi tume wabira ikawa warenda dhambi woto jawahangula watolo duniani. Idua hiyo mtume hiyo ambaye yakubaliwa shababa kihindi atan wa taun kaharmule wa humure wa huu umma wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ngabu nyakati ikao wa umma wa Mtume wa jodo ufaha winji hawinji Mtume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaze sababu mkuu zijo utongeza wa umma wa hangu wa doho ufaha winji hawinji eza tende mbili enzima neze silaha zankodo wajodo jirumiliazo gazijuka sababu wa fihau nji na mangalie ezilio Yemen leo, ezilio Libi, ezilio Siri, ezajiri Rwanda wala wala na muhuja, ezajiri Burundi na mwendata hule yao, ezajiri haruma enkodo ya mando ya hule mengua wa hei karni ya vira nizajiri harumua ye enkodo ya vili ya huu ule mengu uharume karni ya vira. Ima sohaba izuwelewa shalita mkwela taun ima sohaba kwa jelewe fasiria hara wamuzi sa Mtume hii taun indi nibu Mtume
Mtume amevuka wakhzu a'daikum min aljin. Yaumafumu yaurahitwa. Yajuru mirwa ne maadui wa hanyu majini. Mafumu yaurahitwa. Mafumu yaurahitwa yona mnaziji. Ekayare mwamru ze sababu zibe nuhaozu kazinji. Gebo mafumu ya uruwa hitwa. Ikawu yere mwamru mnure ndehere. Gebo ya ikawu mnure ndehe doro. Gebo ikawu mnure ndeha hafu mbinguni. Yani hafu manzi. Gebo ikawu yotu towa mnuro. E mafumu ya nuyala wawu ne majini. Majinikao innahu yarakum huwa wa kabiluhu min haithu la taraunahum. Iblisi Qur'an ingereleza uka yeye. Nuwana jishu wa hae. Wawuri wona shasikari wawono. Abungia wikangu waribambao. Waridanganyize fikira sikari zichi. Ukakartu waona. Ikangu warirawo hitwa sikari zija ukakartu waona. Abungile fumwa juri lema la urahitwa. Harumabagu zenyakati. Ilili fishe wanu wenji. Lefumu hilo le rema wandu. Lo ujo uka sababu wa rema ni mbahuma inchi. Ngalia eke wandu walishahula. Harumabagu zenyakati. Cho ujo uka sababu ya tashahura. Cho ujo uka sababu ya mbahuma. Chujwa kasababu ya fiyaziye ya wawziro. Abunge haina bade. La duba. Uharuma umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. La jalitize chero. Lifishe winji wa wanadamu liurikishe. Hei tafsiri ya kislamu. Ya tolani mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yao mafumu ikao ngave wao ni majini maadui ojumo umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati ze sababu zuhoneha, wakati ze sababu zukakazoneha. Na manzo nirengesha bahashin. Nimnanulieni wa umma wa mtume. Mrati jo amba uka shao makafiringu wa sihwao. Shezi silamu tindo wa sihwao basi. Wafao. Ni makafiri walio. Rangwe tihum tume ya jahumule menguni. Ya niswambi ya wanu la ilaha illa Allah. Wa umenguni mu umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wanazioni. Warifasiri ya ukaya. Wa umma wa mtume. Wanyi siha mabaki ya maili. Ngebo bakiela mwa ummatul ijaba. Ndu umma wa mtume wakubali izo mtume ya janizo. Ngebo bakiela mwa ummatul dawa. Ndu umma wa mtume ikao wawuwa tuishie za hamba shakwa tuzi kubali. Shao onti umenguni mwa umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wanazioni hizo wazirenge harma hadithi ya mtume sahih ya maukaya. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kalu wa man yaaba ya Rasul Allah. Kala man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tumengu wangu. Umma wa hangu wanti pia wajumji ya mbeboni badu wajuharaya hudayu. Masahaba wa mtume wa muzisa. Inga bonru wa juhara ya hunabewoni. Mtume hawambia ukaya. Man ataani. Wajuni shilia mandani wa dungizu na janizo. Dekhala aljanna. Wa uweza wanjambewoni. Wa man aswani. Wa haraya izu na janizo. Bada wazijua wazilewa. Dekhala nar. Wa uweza wanjiamroni. Wanjia mrone lugha mtume harumia harumia kiarabu. Harumia lugha ya uka wanjia. Kajama wajo njia. Wanjia. Uka uwa nwambe woni wa wanjia ranzihunu.
wanromroni wa uanji ya razi hunu. Yeraha ya bebo ni wanrombebo ni kwa yanshio hunu, ngewa jewedewa yanshio, Rabbana atina fi dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa kina adhaba nar, lebayani mashaka ya mroni, wanromroni kwa yanshio hunu, ngewa jewedewa yanshio, haruna panza, lito jokana miso. Wala nuthikannahum, من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. إما كافيري غري وهم بساو غري ولو زشاو يا عذابين يانغو يقولوا لمنغوني نغيري جريني لأوني سيلي بادزيرو لليو آخيرا. أما كسيسي هفصيري يالوانا نمتوم صلى الله عليه وسلم غري أمينيو كايا حين بادي La haja, litinze chero, litowe roho zinji, uharmu umma wa mtume, rekando umma wa isilam, rekando umma makafiri, lebade hilo, ya umma fumu, ya utowa roho, ya lawana, ne majini, maadui wa huwa nadamu. Kau amini, manama mtagazaji na manama mwishilizi, ukama nadamu, Ngena ziungo, ngena roho, ya roho yu kayoneha, ikaw amini uka. Ze mikrobu, ziko uja ziuwe. Sikari ziwanu mahala ziliyo, wamaya ala mujumudu rabbika illahu. Ikaw amini ukaya, ze nyongwe, zo uzalwa haruma ziungo za wangu. Ikeu amini ukale buunguli lingusi ho wandu. Letoganu weneha. Lila luza alwa haruma ziungo za wandu. Au za zindu. Abu ngojo kakaribu na kwelewa zinu mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yareleza ikeu sisi rekare lewa rekakar jelewa ri amini namna hiyo. Abu sisi gari amini uka kolera. Wakhzun minal jin. Gari amini uka. Corona wakhzu min aljin ilo funfula handa le funfula bili mtume sallallahu alayhi wa sallam wa harmi hadithi ya washela na ibni maja ya iringa ni sahaba wa mtume abdullah ibn umar radiyallahu anhuma mtume ngwangu zi sababu zikao tsongeza Imagine maadui wa huwa nadamu wa hunesha baha na nafasi wajewa wareme mafumu ya uwa rahitwa. Ihadithi nga yambao. Ma fashatil fahishatu fi qawmin katu hatta yu'linu biha illa fasha fihimu ta'un wal auja'u lati لم تكن في أسلافهم الذين مضى. حديث بشر بن ماجة أيرين بن عمر. تمنوا موك حين وقت. وجوه نيا وشاف. هرموان. حتى وادينغو هو بونيسا. وادينغو هو تنغازا. نو جفخاري هو. إما فونا يا جو دونغا يابو. Fashafihimu atwaun. Uharumau gabajohwe neya mafumu ya majini makatili. Yani mabade ya utawaro. Gabajohwe neya mabade ya utawaro. Haina saba johwe neya uchafu. Haruma wandu. Hata wa utangaza. Wajifakari huo. Ye mafuna ya jodunga yao. Nyezi mungu jobeha bade katili. Lije lifishe wanruwenchi laallahum yarjiun kwenda wanadamu wajuta labahi welewe ukaya esheo shani kwa mwanadamu na utukufuwa ni kwa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu rekaye silamu rekaye kafiri kejastahiki yadofanya uchafu hata ye utangaza na hubonesa لعلهم يرجعون والأوجاع
Tine tuauni ba, tine corona ba, siawe cholera ba. Wal aujaa, gaba juhu eneya na nroso. Tibade, nroso. Alati lam takul fi aslafihim uladhina badawu. Ikao, kasjadu kau harmu wazi, wabayaha wabira. Leo ika hongalio ule mengu. Ukau ula waharmida rajaya he zina. Neli watu. Zadufa nyiwa zichonchorwani. Wajar mazina na liwatu. Zaufanyiwa batina uhara. Wajar mazina na liwatu. Zaufanyiwa na utilo harma filmu ze tangaziwa. Wasili harma harma daraja ya urasmisha zina na liwatu. Parlema za duniani. Zanziha ni zone za sirkali za hazo. Wavoti warasmisha umka mrumume lole mrumume. Yani liwati rasmi. Wadziha wavoti warasmisha emaraisi wa promilge. Umlolo mrumushe, mrumushe mandaye. Unambie uchafu. Ujovu hiri haruma wandu. Wanruwa ubonese. Wajifakari huo, raha nida rajaibu. Uwo venuha haruma wandindi. Uvenuha haruma dunia kamili. Utobe nuha haruma dunia kamili. Kabati mriya tuona ze luwazinu wazaka uvotewa. Kabati mriya tuziona wazaka utulonziani. Kabati mriya tuzienshi. Waharma ze Facebook. Waharma ze YouTube. Nezinu wa jina. Kabati mriya tuzienshi. Shahiduku. Shawafumu wa Kiislamu. Wajulazim, wajuseleji, wambie wafome wananyao, wanadamu, watiume isilamu, wakaurasimishaze nungo zinu kaashe, na mre mungu na nungo hamane zotirende. Bashe tangu isho, mwendo shitabaza, ga shijo urengo na upepo, shijo hata haruma zentiza hatu. Tikaozi kazi ifadhiha, heshari ya Kiislamu. Kabana zina za zahiri, kabana liwa tia zahiri. Sha umdazo wa ufumi wa Kiislamu. Wakei kwa nasiri, kwa ishineziza ufumi wanadamu wananyao. Wakaufanya zedongozi, nuwazitangaze, itongeza leo harumu ule mengu wa Kiislamu, ze pornonga zifanyi wao. Batina ubali, ezinanga zifanyi wao. Batina ubali, eli watu ngefanyi wao. Batina ubali. Uchafu rasmi. Daula mtume sallallahu alayhi wa sallam ya mbaharumi hadithi. Na msome ya nibandu ya washole na Ibn Majah. Ya iringa na Ibn Umar. Ukaikawe ni ya mahala. Lazima bajebade katili. Haureja ya arumi hadithi ya mando. Lebade katili lina. Lula wana ni majini. Maadui ya hawa na damu. Waprofite okazion. Halugha ya kimanga. Waonuka wanadamu esawara ndi hama fits. Walate she umgu ya wanika. Ubinadamu hau wauduwaza na rawa rehitwa. Buhari yabo imafumu ya urahitwa. Vahampanga, vahabunduki, vahafumu, vahajau, vahajau. Ilu arumi yao ndalibi. Kariji ba kwa turiwona. Haibu wariwona au chasi sikatuwa wona. Chati basi. Walaujao lati labtakun fi aslafihimu ladhina madhau. Ika zenuwezo zenea vuja na nroso. Nroso. Nroso ikao kasijadu kwa harumu uwaze wabira. Zenroso ya umaondo. Yaliyo harumu mwili. Ya roho ya hisio. Iziyawe roho itijue ya kaharuma salama na amani.
Ziawe roho ikitike isijue ya lalasiwa. Ziawe roho itijue ya fanya hazi namna lazimu. Ziawe roho itijue ya soma namna lazimu. Yani ni maisha jimla. Halafuza ya mroso hizo, zoti hamande de taonu. Dele bade, hukale bade, kia huende harumaze laboratuara. Bada jitihadi zinji, zifanywa unu walimu, loho ni haalama le bade, zemroso kazo ni haalama. Ndo laboratuara, enda harumaye, ze eko, enda harumaze radio, enda harumaze, ze scanner, kuti mmadu, kuti na mushkili. Na wewe tuona maondo. Kaangalia ule mengu leo. Waremao ni kolera wakati. Waremao ni buhu wakatili wakati. Waremao ni nyama ya mbekatili wakati. Leo waje waremao ni korona wakati ronuhu. Ule mengu huo zenroso. Zazawe ni uchafu mwale ni harasmi. Mharmu ule mengu izo kazi china beya. Nuwana ya sukari. Izo nroso. Nuwana wa tansyon. Izo nroso. Ne aromatism. Izo nroso. Ikawa yuhane ido siha. Reo chanfuwe jenea. Ido siha wanro duhazi. Auwa nrumabure kawa kwa nisa. Le watu wana zijana. Nguwa siwa ole aromatism. Adara jahule mengubia. Mwge ze hadithi zinu zombili ni mana nyayo itimizio. Ikawa mtumengu tahadharisho o wanadamu wa Islamu. Ya wambia ukaya hadithi boshelwa na Tabarani na Albayhaqi. Wairinga na Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mufasir wa madu hai Qur'ani baada mtume. Sohaba. Mtume sallallahu alayhi wa sallam nguambo, zinuzaji ilo harumaze parlema. Nguambo, inna min ashratu saa, ay yaktafi arrijalu bin rijal, wan nisa'u bin nisa. Wa yugara ala alghilman, kama yugaru ala albikri aljariya. Wa anda thalika takunu alumra'u fasaqa, walwuzra'u fajara. Mengoni meze alama za ukinzo kia mangyo karibu na ikawa nwa ume harmaze dungoza matamani ya shahawa watoshi hanuwa nwa ume mandao kwa tina haja na nwashi wanisa ubinisa wanwashi watoshi hanuwa nwa shamandao kwa tina haja na nwa ume wajawa lolo. Ziduka zichando ucho ahamba jana, shahizo gada mishao leo hanafasi, hauka hizo nezaji rizaina ya ule mengu. Onduwa shei watu shiana, onduwa shi wanu ume, watu shiana, onduwa ume, zirasmishiwa ni maparlama na mambia niwa numa ya uona rahanani. Wayugaru ala lghilman, tumengu ambu. Eminyimna wanamana muume, mneijana wanamu ume, ngujo mfanyi ya ngoma. Kama yugaru ala lbikri ljaria. Hamande na mnanyi leo, mfanya ungoma, ojumema na hanyu, mramala uraya tulolwa. Mwanzo mumbiri liye, jaba liye, yebikiri ya hae, wenda ndolani, ajojo ahunda heshima. Mdile kana mnama na mwana mmemdu kana usiuha. Mnungu jonza atiparuru habu bafunimahe, haukaye ruha, wanzo utahikata na umamanda o, mwendo wa mlinge, wa mlinge niso hilo. Hamande halo wanromara ruwado bandali wa hale, no wanza shuonga wa erengu wa mateka. Tuna sallallahu alayhi wa sallam wa muka wa anda thalika, ikange izo zijiri, takunu umara ufasaka. Yezi itwa, wajuu kama rara mipaka. Waluzarau wanyuade lilia fajara. Wajuu kawa tumifumpaka. Hula arumi hadithi ya mwando mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hamba ukaya eka lebade katili.
lidhuhiri eka zembana za silaha e baina ya hanyu zidhuhiri uharmazi nyakati zozo mbili ngabo wandu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya jungwa ni kadaraja za ushahidi hasibabu ndo mwaluli wa haruma kodo au hasibabu ndo mwafia harima baadi kati yonda wa nakabati jihad baina ya makafiri na zisilamu mfano shawwe isilamu wajiba nao au mwa wanao ne makafiri hasababu za kidunia chati hasababu ya ukaya ya dini ya Mwenyezi Mungu heju ndabaju kama shahidi Buhari yao ndabaju kama shahidi ndowa jo hibiwa hamirongo au waibiwa hababi za zitendwa au waibiwa hemio waibiwa ni waislamu wenda watongwa ni dini shawani wawani ya ushahula na wapesa na yezi au waibiwa ni waislamu wajibwa nao wajubaki nehamu wabaki nehuzni nesheikoza wajivuru wajitenge hata wafune huzni hiyo Mwenyezi Mungu jua ni kadaraja za ushahidi ngewaru mwale bwade katili ya muislamu ujuishi ya uwade katili nguwa mahala. Kajajua ya henda. Ya muislamu. Ujuundi ya mahala. Gaba uwade katili. Hastahamili haba kihula. Ika uja umdenge. Na hunu nge na subira. Ya hae na Mwenyezi Mungu. Ya ujua uka kule yusibana. Illa ma kataba Allahu lana. Huwa maulana ala Allah falyatawakkalil mutawakkilun au falyatawakkalil mu'minun hasibiri atawakali ikale badili jali mdenge ujumwe subira hiyo nushuhudia hae Mwenyezi Mungu nizofanyao Mwenyezi Mungu ujumnika daraja ya ushahidi yani ujumlinzanisha na wala wanrikao wakaona mtume sallallahu alayhi wasallam au wakaona masahaba wahimi hau wanilie dini. Hata rihondele yonga wanruwa waniliawe dini. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawatawa wafia uharmen kodo ya wanie dini. Wanruwao wuhamba ashuhada. Nzima yuhamba shahidi. Wawanruwa tukufu husuni wa Mwenyezi Mungu. Baada ema nabi ni mitume. Baada ema siddiqin. Yani ni ema sahaba wa huu. Baada hawa ashuhada. Duwanu watu waziru huzao fidia. Nuhidi ni ya Mwenyezi Mungu ikeju. Mwandu wao. Garjoja riwambe insha Allah ta'ala. Harmu urajiwa heda rasainu. Uharma zenyakati. Zijao bi idhnillahi karim. Leo. Rifasiri. Corona. Eshini nrini. Uharme etafsiri ya kislam. Yari wana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Rele ya waukaya. Yanu mafumu katili. Eyo bunduki. Eyo panga. Eyo shembe. Eyo. Ngajao hasuru haya ya mikrobu eyo. Izo ujuo Mwenyezi Mungu. Share rengena mna mtume ya rifasiria. Sadaka Allahu wa sadaka Rasulu. Rilinge leo rele waukaya. Ma hali ama lazinu kazija haruma wanadamu. Ema adui imajini. Wukwa nikiwa shabaha Mwenyezi Mungu. Waereye wanadamu. Namna za ukatili ujodore nga wanruwe nji. Badeka gabu uchafu waenea ulio dhahiri. Wanruwa uone sao na hutangaza. Riono e baadhi ya hemifano ya uchafu. Yabo, kunyuma yabo, gawe mvinyo, inolao haujibonesa uchafu. Gawe ukatili, ufanyuwao haujibonesa uchafu. Gawe riba, ifanyuwao haujibonesa uchafu. Ngabo, zetwabia za dunga yabo wa isilamu wa sijuwao. Haina nrongo ya harazi wana usilamu.
ikange fanyi wao watina wadaya ifanyo wa ibonezo ya wese irende ha uchafu neloko la uchafu zina na liwatu riwono mkawa katize ndongo zinu za enea za jaya uharmu ule mengu ima ulema warua wafaume wa kislamu warua hata wafaume wanadamu watozi silamu warua wale wamna sauti mzima au wana sauti waili wankado mzima wazimiha itobia yoyene ya dunia leo hata uinji wa hezenti abahanga bo sendika harmabali za tiza huwa nruwao keja kanabidi mnyezi mgu ya bulie imaadui majini wa huwa nadamu wa wareme mafumu ya ukatili leo ya jahazina la mbao korona mtume ye upara atwaun yilo zina general la haina uwade katili ujuja uhanguwe baki ya jinji la umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam ya weka ngartimizio ya hadithi ya leo darsi ya hatu yinu ritimizi hakali mabukao galiju timizi harmini darsi ikawa ndorenda kanga sinamu wanona lukaya wa isilamu waliyo duniani wawewa ukashinde shaba ya kaulazimu wa shedingatie wajirekebishe oo waleto uchafu warudia juseleji wambiyo wa utunga makafiri ukanyamzie mtsangamie bazi nzamwa hausikitif wajia arme hadithi la tatabionna sanana man kana kablakum حذو القذة بالقذة شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه ونجي ما حدث انتم يا موكايا نيني أم وهانغو نبا جوجة وكاتي نجم جوش انكيزا إما يهودين ولا سوارا حينا من دو وجو ويندا نم تنغو جو ويندا نغاو هنغاو سبيري ها سبير مهونو هم مهونو mbima mbima hatengewe ndi wanjia haruma ijo masha igombe nundu haruma luga kinga zijaya saya ijo kambelu fumbabi hatengewe ndi wanjia haruma jomala mbuhu mtoje nda wanyumwe ndi wanjia haruma jomala mbuhu ima sohaba wa muzisa dema yahudi nuwana sora mbadaam dema yahudi nuwana sora mwengine ze waongozi wa hule mengu wa kislamu leo walimu na madhamana watoshe keza ze dekre ni za arete za lawa hule mengu wa kikafiri wakati waremwa warengeze prekosio za rengwa iho mrumelu gayobande ilo menu fuleo ze hadhar za rengwa iho wazirenge waja wazirenge harmaze nchiza hao badala ya ujusa leji, hausikinia uchafuwaina ya harmaza tiza kislamu. Hasbabu na uchafuwala wa utangaza. Wajitwahirishe wawo, harmaza tiza hawa. Wambie wala wajitwahirishe. Dekinyume wazinujizi gamanya na ujisamiza, na hunuwa la wabuwa ematoya huustarao. Walo Britannia, walo shini, walo mahala iho, Kanada nuhasa ya, wanisobu we mato, weona ze talimza mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hata nga wanisoba ukaya, madhamana wadawla wanisoba ukaya. Nga rejuu jalinye, rejuu jisolidarize, neze nemaraia wa isilamu walo harmazi sizahatu, rifungebaishe, mfumo mzima, rione ze habazahe tumu ya oinu au jisolidarizi nao. Leo wabuwe matu hustaramu. Wajitengeleza uharumu silamu na sire idare za sanye ya hatu.
Nyezi mgu na hozi wana umma wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaakhudha bi aidi al-ummati al-muhammadiyya ila ma fihi salahu al-dunya wa falahu al-akhira wa an yaghfir lana wa lahum jami'a al-dhunubi wal-khatwaya wa an yafukka asra al-masjid al-aqsa wa an yamunna bil-amni wal-aman ala al-masjid al-haram wa masjid al-madinati al-munawwara wa an yuriya al-habib al-mustafa khayran wa barakatan في أمته ورفعة وتوفيقا وسدادا الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء اللهم إنا نعوذ بك من عضال الداء ومن فتنة النساء ومن الخيبة بعد الرجاء اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وارزقنا حسن الختام برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم.